Kwa leo kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Kila kitu anachotaka anapewa, malezi telekezi, malezi dekezi, ujue kuna aina 4 kwa aina 5 za malezi. Kwa hiyo nataka tuone kuna malezi wajibu, kuna malezi shirikishi. Kwa hiyo namna gani tunawalea hawa watoto unajua. Wakati mwingine wazazi walivyo ndivyo alivyo mtoto, japokuwa sio kwa asilimia kubwa. Mahali fulani nilisema ukitaka kumuoa binti kamwangalie mama yake, jamaa mmoja akakataa, lakini familia haiwezi kukwepa kwa asilimia kubwa, lazima alivyo mama yake. Inawezekana mtoto akawa hivyo sababu kwenye psychology ile 0 mpaka miaka 7 au miaka 13 ni kitu ambacho kinapandikizwa nyumbani. Japokuwa malezi ya kwenye maeneo mengi nyumbani, jamii, na shule wakati mwingine. Na alafu ile mtoto anakuwa na kitu chake. Kuna watoto wengine hata ufanyeje amezaliwa na kitu chake ujue. Kuna ile sio tunaita kama inborn, ile roho ya kurithi imetoka mbali. Ana kitu chake ndani. Kwa hiyo malezi hapa tuangalie watoto, tunawaangalia amelelewa wapi, kwenye kiwanda kipi. Sasa hivi hatuna muda wa kuzungumza na watoto wetu. Hatuna muda wa kupanda hayo mambo. Na mambo mengine kuwashirikisha tunaona kama matusi. Leo utaona mwanamama mtu mzima kabisa amevaa nguo ya ajabu. Unafikiri anatoka kuogelea au anatoka bafuni. Mwanae atavaje? Kuna visuruali, visoksi vinavaliwa. Leo na wana baba amevaa heleni sikio moja. Unashangaa anakuwa hivi ana ushanga sikavaa si cheni si na amefungua hapa paonekane. Mwanae atakuwaje? Wakati mwingine uende pembeni useme huyu mtoto wangu ndio kama mimi. Ukikubali hivyo atapona. Sio jifanye kwamba uelewi. Ilivyo jamii ndivyo ilivyo watoto wetu hiyo. Jamii ilivyo. Jamii ikiwa imepoteza maadili na watoto wetu wanakwenda hivyo ndugu yangu. Watu wazima wamefuga manywele ya ajabu, utafikiri kama vichaa, suruali zinazovaliwa leo, zile za vichaa ndio leo ziko madukani na zinauzwa gharama. Hizo chanika zile ambazo zamani unakimbia imechanika suruali yote lakini ndio bei kubwa huyo. Na mtu anaruhusu mwanae avae suruali na namna hiyo. Na wanauza watu wazima wenye akili zao. Japokuwa wanaweza kukasirika ukisema hivi. Ndio maisha tulioharibu sisi watoto wetu. Tulioharibu kabisa sio watoto wenyewe. Sisi wazazi na jamii. Jamii imeharibu sana. Imeharibu watoto wetu sana. Sisi tumewaharibu sana watoto. Hawa watoto ukiwapandikiza kitu kinabaki kwenye maisha. Hata kuimba nyimbo. Mtoto alilelewa vizuri haimbi nyimbo ya matusi. Moyo wake unagoma huyo. Ukiona anaimba nyimbo ya matusi, malezi. Haiwezekani ghafla rafiki yangu ukaamka hapo ukaanza kuimba wimbo wa matusi, unakataa. Ukiona mtu anaimba wimbo wa matusi amelelewa kwenye mazingira hayo na nyimbo hizo zilikuwa zinaimbwa na wazazi wanashangilia huyo na wanafurahia. Lakini nikwambie ukweli, alielelewa vizuri hutaona aimbe nyimbo za matusi. Hutaona kanisani afunge kanga akatike viuno kama wako wanakatika viuno kanisani. Wanasema makalio ya Mungu ndio mapepo hayo ujue. Kanisani Mfalme Daudi alicheza nguo zikavuka, alichezea wapi, kanisani au nje? Ameliona sanduku la Bwana. Kuna tofauti ya wapi unachezea. Mfalme Daudi hakucheza kanisani. Amechezea huko nje, ameliona sanduku limerudi. Sasa nje huko nenda kakatike huko. Kanisani huko unakatika, unamkatikia nani? Unafunga na kanga, utafikiri huko kwenye nini mambo ya ajabu sana ujue. Lakini unakiona yule kiongozi alivyo na wale watu wote. Hivi wewe kukubali. Yaani wewe hata kama nikwambie mimi mchungaji, funga kanga kiunoni ukatike unagoma. Kwa sababu malezi yako yanakataa. Kanisani hapo, hapa kwenye nyumba ya ibada ni mahali pa Mungu. Lakini kiongozi amevurugwa malezi na wale waumini wake wote wamevurugwa. Wanakatika wote mpaka wanaogopa huyo. Na wale waumini wanashangilia huyo. Ndio basi unapoona wameharibikiwa. Wale waumini wenye akili na malezi mema na tabia njema wanaondoka wenye maadili. Ona hapa sio penyewe hapa. Tushaingia. Lakini wanashangilia watu